kumushara nga toza langa ko mwana tuwe na mwana nungu kuhusi yenga wakajame mbuto mukaga yes, there are speakers oya wakaza langa ko okuchia mwana mbuto kato zate era wotambula woti ngo ita mbatu era wakamba ya zara ya kajame mbuto mukaga mwana wadu wadu gana ya no kula ira baba makulaba kama wakaza langa ko wati ya waya zara zara Friday ali wache mewu nizo wale njiji wana mungu wale wala wakita hali wale lije kakusoma yito msaki ya imbo ni imba runa wale wale na hile ruga koze chesi na wanga ko wale wata wale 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 zo kubanga wale uro tuta lusirika ya ate wale lusirika tuwa sirika na koka siya wanga wale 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 Mr. Sam, we will not come back to you. No, we will not come to you. I'm getting a customer. We will not come back to you. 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 Papa. Papa, we will not come back to you. Kali uli lingano zika kuwa nganzi tuka zika Nde kumene mgeneo kanya Kango voze chunguzo chiyama Olimuru wa pechi Olimulema Olimulema sinu wande kwa huli njuna nakula wakupa mjie kako Kakati chitia chitia mbomu hivyo mbulala Na uke lakayo Kimani, tupchanga mbawo, sibasanga ngako, ngatunde, omuga yeri, omuga yeri. Ndaba chipia kubabe, babade bakansolinga. Oje nomba na wali. Babade bakansolinga abafu. Baga tubuli ya wali, shiri ya washikozi. Soka lindeko? Wali na ye. Buliroba totu kange wa samu, mze samu. Ea! Oze kukansolinga. Aha. Ndendo mganda kuku mungogo. Kukubagendo kutole kutozi Atiku kukuguru kwe Ata tunde ya kukuru kwa kaza chika Uka kukuru kwa kuzi Kale kamulete Mulete Mulete taina tushoe chiko Jamuna mwende kama Wakuba teke no kukuru Tufa Ya kumatuzi Nibu yibi nene soma za kukuru Kukuru makanga anga anye Tineje tundukira watu hawa Jatuhenda. Ah. Aha. Mzee. Sili mzee wanyoka. Sisi zakapokea. Come on. I need the rose. Any hands down, you will be. Give it to me. Come on, Nadia. Because of the children. Who's going to be now? You shall have my game. You shall have your passion. Tasha, what a sims and give up for you. And Nakuzinosi, we tumble out to move it to a fin now. Now, who's a Sophie Sophia? What a woman is it? Madesi na mutambuza. Kani mutambuza shiki kukwa. Ok, mutambuza. Chijia kukwa sofi wa hindi. Ok. Kwa yata chowoye. Kwa kaimba. Kwa kaimba. Kwa kaimba. Kwa kaimba. Kwa kaimba. Sofi. Uwi ya kukwa customer wafi. Wana abie. Sophie, anaba, anaba wamusiufu. Sophie, chini chini kuko, mbonya, mbuza, mbuzara nilodi wanga, lozeni mumbere ambi. Mwana tuboni. Madam Sophie, sasa toka kutoa. Sisi wache chiniwo. Ovi ya kuvantu zaidi. Sisi wachibuwa nicho wa watawani zilowai. Ono kutoa mairo mukaga, noto. Noto bantu tia. Hmm? Noto le masako linga riba is. Thank you.
Ni kiambo tebi kukwanga ko. Basi bora metola dongo lao. When you look at me here, I'm ndina abachala. Ndina abachala. Ndina abachala. Eh. Kama ni watu dadi ya nyanya mbo. Ndali na msajio. Ngira ko bringi zanga bi mbaga na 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 mwezi mwe na kiwa. Mwe mwali kwa. Ajetu introduce ngamata shikemu yoka ajetu na nikenga tuyo.